Na msikilizaji, raha kwa kweli umetimu ile wakati wa gwiji letu, na leo hii nimejaliwa kumnasa ubana. Amenisumbua sana msikilizaji, kwa taarifa yako, watu wawili ambao amenipa taabu sana kwa nasa. Mwanzo alikuwa ni Mariam Omar BBC, na leo ni huyu bwana, ni mfanyi biashara, mkulima, mwigizaji, mtangazaji, mcheshi nini, anaitwa Mzee Jalango mwenyewe. Jalas, unajisikiaje bwana? Niko salama ndugu yangu, nimeshukuru kwa kunipa nafasi kama hii ni wazungumzie wasikilizaji wao wako. Na kushukuru sana kwa sababu sio fursa wengi wanaipata. Na ni asante sana. Tuanzie hapa mwanzo, Jalango, hili jina Jalango ilikuwa kuaje yani? Jalango, jina Jalango ilikuwa ni jina la utani. Alionipa ino jina ni Papa Shirandula mwenyewe. Manake siku ambayo tuliitwa kuanza kuigiza katika ile kipindi Papa Shirandula, sikuwa na jina siku ile. Kukawa na majina tofauti tofauti, mimi nikaichukua Jalango. Na ikawa ni hadithi za bunua si baadaye. Kwa hivyo, lakini jina kamili, kitambulisho chako kikipotea, ni jina gani nitalipata pale? Kwa majina zangu kamili naitwa Felix Odiwor Kothe. Kothe. Kothe Otuchi. Kothe Otuchi. Kothe Otuchi. Inamaanisha nini Otuchi? Otuchi ni jina ya familia yangu. Wazee wangu, baba zangu, familia yetu nzima. Kila mmoja anaitumia jina Otuchi. Ndio, ni jina ya ukoo wetu nyumbani. Nyumbani huko ni game yala upande wa Siaya County. Pale panaitwa Dudi. Dudi. Huko ndio nyumbani. Huko ndio nilikuwa naelekea swali langu, kujua usuli wako, umezaliwa wapi? Siaya imezalisha rais wa Marekani, ni huko huko eh? Sio mbali. Nilipita pia ni huko huko. Sio mbali na kwetu. Nikiwa nyumbani, hatua ya kurusha mawe tu, jiwe tu, niko kwa kina Obama nyumbani. Manake tuko Dudi, ukitoka Dudi unaingia Kodiaga, kutoka Kodiaga unaingia Ngia, kutoka Ngia unaingia kwa kina nani Kogelo nyumbani. Nimepita hapo Ngia Girls. Kuzuri sana. Kwa hiyo baba akija umemwandalia chochote Julai? Julai itakuwa nzito zaidi. Manake kwanza nimeitengeneza party kubwa inaitwa Luo Festival. Ile kumkaribisha tu na kumwambia tupo nyumbani. Itakuwa wapi? Kwa nyumbani. Carnival. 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 Itakuwa nzuri sana. Sasa wajua ni kwa nini nimekutafuta kipindi hiki cha Nuru ya Lugha. Kuna baadhi ya wasikilizaji wamekuwa wakisema kwamba hasani hawa wachekeshaji, hawa waigizaji, eti ndio wanatuharibia lugha ya Kiswahili. Hawajui kwamba Jalango ni Mswahili kaigiza kweli kweli hivi vitabu vya Kiswahili. Hebu tupe historia kidogo hapo. Kweli kabisa. Wengi wanasema tunakiharibu Kiswahili. Lakini wakati tunakiharibu Kiswahili huwa sio kutaka kwetu kukiharibu. Huwa tunaichukua ile athari ya mama, jinsi anavyoongea, anavyozungumza. Yule mtu ambaye yule yuko kule kijijini ni ile nafasi ambayo nimepewa ya kuigiza. Lakini kwa kila siku mimi ni Mswahili na kielewa Kiswahili. Kiswahili na kienza na ni lugha ambacho kila siku tutakikuza. Ndio. Na nakumbuka nikikuona kwenye kile kipindi cha Jeff Koinange live, ukiwa na mwenzio Chipkizi, ukizungumzia maisha yako kwa kifupi, historia yako umetoka mbali sana Mzee Jalango. Kweli kabisa. Unajua sikupata nafasi ya kwanza pale nyumbani. Hatukufanikiwa sana kama wengi. Ilikuwa ni familia ya kawaida, baba kazini asubuhi, mama shambani, unajua. Kidogo kidogo kubambanya pale nyumbani. Wanachokipata wanakileta nyumbani, tunakila na tukuita siku. Kisha nikasema haya sio maisha ambayo mimi mwenyewe nahitaji. Ndio wazazi wangu hawakufanikiwa, lakini mimi hii si maisha yangu. Lazima niboreshe na nipate kufanya kazi kwa bidii ili niwatoe wazee wangu pale mashinani nyumbani, pale katika vibanda, ili tupate kuishi maisha ambayo afadhali. Nikajituma kama mwanaume, kaja Nairobi kusukuma moja mawili na tatu. Unajua Nairobi kuna watu aina mbili, walokuja kutafuta kazi na walokuja kutafuta pesa. Kazi ya utaipata, pesa utaipata. Kwa nini nasema hivyo? Manake kazi ni kazi yoyote ile. Pata gari limekwama pale, sukuma upate shilingi zako tano. Pata mjengo inabomolewa, mjengo unajengwa, mchanga unamwagwa, mzigo unabebwa, nini inapangwa, ifanye. Unajua. Lakini ni kuile kumshukuru Mungu kwa ile kidogo ambacho uko nacho. Kwa sababu akikuamini na kile kidogo, atakuamini na kubwa. Na wewe mwenyewe kama mwanaume ni kujituma. Katika lugha yangu Kijaluo kuna msemo ambao unasemwa, mwanaume ufa nje. Unajua, ufe nyumbani. Wanasemaje kwa nyumbani? Uitoke yoko. Kumaanisha mwanaume anakufa
nje. Si ndani ya nyumba. Si ndani ya nyumba. Mm-hmm. Toka kule nje, nenda ukajisukume. Mm-hmm. Kidogo kidogo uigizaji pale, mm-hmm. kisha televisheni tukaingia, kisha tukaingia redioni. Mm-hmm. Yani kuchukua, ukishafika nafasi ya kwanza, ukipata nafasi ya kwanza, tamani nafasi ya pili. Mm-hmm. Ukipata ya pili, tamani la tatu. Uh-huh. Siku zote hata kama ushapata, bado zidi kuwa na njaa. Mm. Na ndio itakuwa msukumo wako katika maisha na uje ukapate unachokitaka. Kweli. Sasa ilikuwaje ukaingia radio bwana? Ilikuwaje mwanzo ukaingia? Maana kipindi naanza kukisikia kile cha asubuhi Kiss Breakfast kufanya na Kauleni Toko. Maana yake televisheni kipindi Papa Shirandula ilitupa sura kubwa sana ya nchini. Mm. Wengi walikuwa nataka kujua, wow, hawa ni akina nani, wamekuwa wapi? Mm. Na Mungu sio tieno. Mungu sio tieno. Jinsi pombe pia sio supu. Wamesema hivyo wengi. Ukitaka mimba tangulia kwa kitanda. Nimesema tu ya hapa na pale. So mimi pale nilipokuwa katika kipindi Papa ikawa nyambani ametoka Kiswa Nandre. Uh-huh. Wakiwa wanatafuta atakayerithi ile nafasi yake. Watu walienda wengi kule. Mimi nikasema Mungu Baba Mwenyezi, hii ndio nafasi nimekuwa nikisubiri. Nimekuwa nikisubiri. Utukuzwe jana, leo na hata milele. Nipe nafasi hii. Mimi nilipoenda itwa interview pale, nikajisukuma tukabaki na Hilaria Sego. Na ikawa sasa sisi ndio watangazaji pale Kiss 100. Ndio. Maisha yalikuwaje pale wakati huo na mpaka leo bado unafanya vipindi vya asubuhi? Ushazoea kurauka? Manake hili swali nilimuuliza Mwakideo, nilimuuliza tena anambia ukiwa na njaa unarauka. Ukiwa na njaa unarauka. Ukiwa umeshiba hautarauka. Mimi mwenyewe kila siku yangu inaanza saa 10 asubuhi. Ninapamka. Saa 10 kujitayarisha, mbio kazini, 10:30 tuko hapa. Tunajitayarisha kwa muda wa saa 1:30 tukiwa na Alex Mwakideo ili kuitarisha kipindi cha maisha asubuhi. Kisha tunachapa kazi paka mida ya saa 4. Kutoka saa 4 hapo tuko na mkutano wa saa 1. Saa 5 nishatoka hapa Standard Group na kimbia kule Arena Media. Arena Media ni kampuni yangu kidogo nilianzisha pale. Kwa sababu nilianzisha ikipindi kampuni kunisaidia kujimarisha. Kwa hiyo mnafanya nini pale Arena Media? Tunafanya events, events management ile. Ukiwa na tamasha yako, unatupa hiyo kazi. Sisi wenyewe tunakutayarishia, tunakwambia msanii mgani tutamleta, sauti itakuwa ni gani, vyombo gani utavitumia, kiwanja gani utaitumia. Tunakufanyia management ile katika ile wewe zako tu ni uchukue pesa zako pale kwa gate alafu utuachie zetu. Alafu bado tunafanya advertising, tunafanya TV shows, vitu vingi sana. Naweza nikapata ajira hapa Arena? Arena unaweza pata ajira, unaweza pata ajira. Lakini tayari wewe una ajira. Labda ndugu yako. Wewe una ajira. Labda ndugu yako. Kweli kabisa. Kanisani unakwenda jana lango? Maana shughuli zako ni nyingi sana, unapata muda. Napata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu kama si yeye sitakuwa hapa. Hata ningekuwa busy namna gani ama ningekuwa shughuli namna gani, singekosa nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alikonitoa ni yeye mwenyewe anaijua. So every Sunday asubuhi, kisha unajua niko na mtoto wangu msichana pale nyumbani, lazima nimkuze kwa njia za Kristo, njia za kanisani, labda nianze kumfundisha kwa mapema, unajua. So lazima nichukue nafasi kila asubuhi tuende naye pamoja na mama, tuende kanisani pale tumshukuru Mungu, turudi nyumbani. Mtoto miaka mingapi vile anaitwa? Nne. Anaitwa Salika Rose. Hivi jalango umeoa? Nimeoa. Unauliza mwanake? Ndoa yenyewe. Ngoja jalango. Nimekusoma kwenye Nairobi yani pale, mara si huyu kabadili, mara huyu, mara skendo, mara jalango yuko na huyu, mara skendo la uwezi nipata. Isipokuwa unajua ukiwa katika nafasi kama yetu pia ina majukumu mengi. Ile unajua watu hawajui kuwa unaweza kuwa mcheshi, unaweza kuwa yule jamaa yuko televisheni, unaweza kuwa yule mtu yuko redioni, lakini bado wewe ni binadamu. Unanipata? Wewe ni binadamu mwenye mahitaji mbalimbali. Marafiki, unahitaji familia. Unanipata? Wengi kule nje unataka mtu wa kumzungumzia
wengi pale nje ni mafans wako. Jalas, Jalas, hata kama umeamka siku imekuwa mbaya, una deni zinakuandama, una nini, lakini lazima uweke ile tabasamu kwa sababu hivyo ndivyo wanavyokukufahamu. Lakini unataka mtu akurudi nyumbani wa kukuita Felix, sio Jalango sasa. Kwa hiyo yupo, aitwa nani? Yupo, yupo mama toto yupo. Nampenda sana. Kweli kabisa. Sasa angalia Jalango. Iko hivi. Alex Makidoni kisema naye alisema raha sana kufanya nawe kazi asubuhi. Akasema Jalango mtu mkarimu sana. Na huo ukarimu sijui ni ukarimu upi. Lakini unamzungumziaje kufanya naye kazi ukilinganisha na watu mbalimbali ambao umefanya nao kazi redioni? Kweli unajua kitu ya kwanza tulisema sikuwa namjua Alex Mwakideo. Hata nilipokuja hapa Standard sikuwa najua yeye ndio mtu ambaye siku moja nitawahi fanya kazi naye. Hakuwa rafiki yangu. Lakini tuliposemekana sasa ni sisi na yeye, nikamwambia cha kwanza ni wewe tuwe marafiki ili tupate kuelewana kule tukiwa hewani. Nikamwambia jinsi ya kuwa marafiki ni tukae pamoja, tukule chakula pamoja, nielewe wewe ni mtu aina gani, nielewe mimi ni mtu aina gani, tunywe kakitu pamoja, iwe chai, iwe soda, iwe mengine iwe AOB, iwe divai. Jua Yesu alipofika Galili akapata katika ile harusi, akapata harusi na sherehe imeboeka sana, akawaulisha jamani kunini hapa. Mama yake Maria akamwambia jamani kinywaji kimekwisha. Yesu mwenyewe akasema unajua wakati wangu wa kazi bado, lakini akamwambia kwa sababu mumeboeka hapa, mimi nani ni wa nikate burudani. Hicho ni kitabu gani? Matayo inasema. Kati ilikuwa harusi Galileo. Na hiyo ndio miujiza ya kwanza aliyoifanya Yesu. No. Ndio. Kwa hiyo tuna Mwakideo tukapiga divai, urafiki, tukachukua nafasi, anakuja nyumbani. Kisha tukakuja kuelewana, tukawa marafiki. Na tulipokuwa marafiki wakati mwingine namwangalia hivi najua atakachokisema, ananiangalia anajua nitakachokisema. Imekuwa ni undugu zaidi ya wafanye kazi. Unazungumziaje kipindi chako hiki cha Maisha Asubuhi? Kimekuwa maarufu sana Radio Maisha kwa muda wa miaka mitano. Ilikuwa chini sana, lakini angalia sasa hivi ni kipindi ambacho kinasikilizwa sana. Nimetembea kwingi mitaani nikisema na wanafunzi, nasema msalimu Jalas, msalimu Mwakideo. hivi mmefanya nini? Na nakumbuka Mwakideo nikisema naye aliniambia haswa kitengo cha lipa deni, maafisa wa polisi popote anapopigwa anampigia suluti. Mimi nakwambia kipindi chetu tumekiweka kiwe cha watu. Sisi wenyewe hatufanyi kipindi. Sisi ni tu wakufinya tu. Kipindi inatembea na mafans pale kule nje na wasikilizaji. Manake asubuhi tukiingia ni msikilizaji ndaye omba. Anatufungulia kipindi kwa maombi. Huyo tayari tumemweka msikilizaji kwa sababu wengi wanatamani hiyo nafasi ya kuikabidhi kipindi mkononi ya Mwenyezi Mungu. Unanipata? Hiyo mafans wanataka. Baada ya hapo tuko na dakika 30 za kuwasalimia tu na kuwajulia hali. Ni mafans tu tunawazungumzia. Baada ya masalamu pale tunaingia katika birthday. Ni mafans tu ndio bado wako na birthday yao. Baada ya hapo nawapa msemo wa siku. Wengine sasa hata wanaanza wananitumia misemo kila saa. Hata sasa siku hizi sifanyi research mimi. wananitumia misemo wenyewe. Au ni mafans. Tunaingia bunge la maisha, ni mafans tunawazungumzia. Tumekibuni kitengo kipya tena kinaitwa nimekasirika. Mafans, nini nimekukasirisha? Usianze siku kwa hamaki. Fungua roho. Ni fans bado wanasikiza pale. Tunapoingia katika lipa deni, ni mafans wanadeni na pia ndio bado wanadai. Tunapoingia katika hali halisi, ni mafans, yani kipindi kizima ni wasikilizaji tu ni wanaitawala.